他叫 Saidi Mfaume， 啊，你阿米方哥哇，加马加乌斯坦桑尼亚，那只库瓦夫萨希，瓦卡里比沙，瓦坦桑尼亚沃特，阿奇卡马什纳诺亚内，亚基马塔伊法亚乌苏阿帕坦桑尼亚，瓦佩兹，瓦姆切斯瓦乌苏，瓦佩兹，瓦桑纳兹马皮亚诺。Wapenzi wa michezo mbalimbali, wadau, ndugu, jamaa na marafiki, viongozi wa kisiasa, viongozi wa serikali, wa Tanzania wote popote walipo, tunawakaribisha katika mashindano yetu ya ushu yanayotarajiwa kufanyika tarehe 15 na 17 mwezi wa 9 katika uwanja wa taifa wa ndani. Mashindano haya ni makubwa sana katika nchi yetu. Mashindano ya kimataifa, tunatarajia kupokea nchi mbalimbali za ndani na nje ya Afrika. Hivyo kwa Tanzania tunahitaji support yenu. Kuhudhuria kwa wingi, uje kushuhudia nini wanafanya wa Tanzania na kutoa support katika yale ambayo yanayohitaji support. Ushu ni mchezo mzuri sana. Ushu ni mchezo unaojenga discipline. Ushu ni mchezo unaojenga nguvu, afya na naamini ni mchezo bora katika jamii. Tunaomba kwa heshima na taadhima watu wote wafike katika uwanja wa mashindano bila kukosa. Pia nachukua nafasi hii kuwaomba wadau wa michezo, wafanya biashara, makampuni na yoyote ambaye anaweza kujitolea kufadhili chama chetu, kufadhili mashindano yetu kwa namna moja ama nyingine, basi nakaribishwa, mlango uko wazi. Naweza kuwasiliana nami kupitia simu ya mkononi 0655 32 61 42. Unaweza kunipigia kama una lolote la kuniuliza muda wowote. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.